إن الأعمال بالنيات أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم <applause> بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ به من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له. واشهد ان محمدا عبده ورسوله. ارسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون. اما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. إخواني في الله Alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. <coughs> baada ya kumhimidi allah subhanahu wataala na kumtakia rehma na amani bwana wetu muhammadin muhamadin salllah lih waalihi wasallam tunaendelea na darsa zetu mbalimbali ambazo tunazitoa katika chaleletu hii ndugu zangu leo katika darsa zetu ambazo tazitoa ina unan mwanadamu ataulizwa kesho na allah subhanahu taala wa an malihi fima anfakahu ataulizwa kuhusiana na mali yake ametoa kwenye kitu gani kwa hiyo unwani yetu ni kipande cha hadithi hiki na unwani yetu insha allah maana yake ni infaqul lmal fi muharramat kuitoa mali katika mambo ambayo ni ya haramu umechuma mali yako katika chumo la halali umeichuma mali yako katika mambo ambayo allah subhanahu wa taala amekujalia umeichuma mali yako katika yale ambayo allah subhanahu wa taala amekupa lakini mali hii badala ya kuitoa katika yale ambayo allah subhanahu taala ameyahalalisha wewe mali hii ukaitoa katika mambo ambayo mwenyezi mungu wa taala ameyaharamisha kwa hiyo leo darsa yetu maudhuu yetu itakuwa itatembea katika hayo itatembea katika hayo kadiri ambayo allah subhanahu wa taala atujalia na unwani hii imekuja katika njia ya swali allah subhanahu wa taala alipompa huyu mtu mali damina arbaata asila sayas'al anha au sayus'al anha al-'abdu yawm al fama su'al kwamba Allah subhanahu wa ta'ala atauliza atamuuliza huyu mwanadamu mambo mane siku ya kiyama lakini mambo mane haya famasual ni swali gellipi ambayo mwanadamu au mata yasal lini atamuuliza mwanadamu huyu wa manisail nani nani ambaye atauliza swali hili atamuuliza swali gani lini atamuuliza nani nani kuuliza swali hili ndugu yangu katika imani na wale ambao wanaiangalia chaneli hii na kuomba sana uwe makini kusikiliza haya ambayo tutaeleza insha Allah taala ama lasila alarbaa ama haya maswali mane ambayo maswali haya ataulizwa mwanadamu siku hiyo fahya lati jaat

مصول امبي أتوليز منادام س ي قيام م يسأ ي قيام لا تزول قدم عبد يوم القيامة حتى يسأل عن عمره فيما أفناه و عن علمه فيما فعل وعن ماله من أين اكتسب وفيما أنفقه وعن جسمه فيما أبلاه رواه الترمذي وقال حديث حسن صحيح صححه الباني بنمت محمد صلى الله عليه وسلم أنا سيما لا تزول قدم عبد يوم القيامة haitaondoka miguu miwili ya mwanadamu siku ya kiama yoyote yule awaye awe ni mwislamu asiwe ni mwislamu ni lazima aulizwe na allah wa taala miguu yake miwili haitaweza kuondoka miguu miwili hii hata yusala an arba mpaka aulizwe maswali mane ataulizwa maswali mane an umrihi la kwanza umri wake lazima aulizwe kwanza umri wako fima afnahu uliumaliza kwenye nini ndugu zangu umri ni jambo la msingi sana lazima uangalie umri wako huu uh, umri mpaka umefikia wewe miaka arobaini miaka thelathini miaka sitini ukaja ukaondoka ukafa yeah. elewa ya kwamba allah subhanahu atakuuliza umri wake umri huu nilikupa ulifanyia nini ulidumu kwenye ibada ya allah subhanahu taala au umri huu umeumaliza mpaka unaingia kaburini ulikuwa katika mambo ya ladha mambo ya ovyov ya kidunia mambo ambayo yanamchukiza allah subhanahu wa taala uu umri wako umemaliza kwenye nini au umri huu umeumaliza katika taa katika kum kumcha allah subhanahu wa taala kufanya katika mambo ya khairati au uliumaliza umri huu katika mambo ya pombe mambo ya ovyo mambo ambayo allah subhanahu wa taala anachukia lazima aulizwe an umrihi kuhusiana na umri wake fima afnahu umri huo ameumaliza nini la pili ataulizwa mwanadamu wa an ilmihi fima faala elimu yake ameifanyia nini na elimu na ilimu hapa inataja ni ilimu ya kisheria sio elimu za hesabu sio vitu vinginevyo si biology na vitu vinginevyo hapana elimu ya elimu ambayo allah, allah ya kumtambua allah wa taala elimu ya kuutambua uislamu elimu ya kutambua ahkami za allah wa taala ta na vinginevyo ambavyo vinataallaq na dini na sheria utaulizwa je elimu yako uliisoma ili ujifahari kwa watu elimu yako uliisoma ili wewe uj uwaone watu alafu wwe kazi yako nikuajeruhi kila awamjeruhi au elimu yako uliisoma katika kuifanyia kazi elimu na kuitangaza na kuitoa na kuisomesha utaulizwa mbele ya mwenyezimugu subhanahuwataala kwa sababu elimu ndiyo nyenzo ya kipekee ambayo ni ya kutambua kumtambua allah subhanahu wa ta'ala kwa sababu ilmu ni maarifatu Allah utamjua allah subhanahu wa ta'ala utamjua wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam utaijua dini ya uislamu bil adilla kwa dalili kwa ni lazima uulizwe ilmu yako ulifanyia nini fima faala ulifanyia yako au elimu hii ilikuwa ni yako wewe tu basi ukawa hautaki kuiendeleza elimu hii kuitangaza kwa watu na kuwafundisha kufun, watu ulibaki nayo tu utaulizwa elimu yako ulifanyia wa waan malihi na ataulizwa mtu kuhusiana na mali yake aliyokuwa nayo ambayo lubu mawdhu mali yako fima min aina kitasaba umechuma wapi mali hii wafima ma amfakahu <coughs> na mali hii umeitoa kwenye nini umeichuma wapi utaulizwa hal min halalin ulichuma katika chuma ambalo itokana na vyanzo vya halali am min haramin au chanzo cha mali yako kimetokana na mali ya haramu ndugu zangu mali usijidanganye ukasema kwamba unapora mali kwa mtu umeaminiwa famathalan ukapewa mali kisha ukaja ukamdhulumu yule mtu alafu eti unasema ya kwamba utakuja mali hii kuitwaharisha kutoa ina inallaha tayyibun la yaqbalu illa tayyiban allah subhanahu taala ni mzuri na hakubali sadaka yoyote au zaka ya aina yoyote isipokuwa ile ambayo imetokana na mali ambayo ni nzuri usijidanganya ya kwamba utatoa hiyo mali yako eti unaitakasa na kuitwaharisha hiyo mali kwa sababu unaitolea sadaka aakuwa asili yake hiyo mali ni haramu chanzo chake cha hiyo mali ni haramu la au ukasema kwamba unafanya biashara mfano ya haramu mfano biashara ya pombe alafu ukaja ukajenga msikiti unafanya biashara ya haramu ukaijenga madrasa ndugu yangu katika imani wewe haupati chochote mbele ya mwenyezimungu subhanahu taala kwa sababu mali hiyo umeitoa umeichuma katika chumo la haram sasa unaulizwa lazima unaulizwakaaazma umetoa wapi mali hiyo amfaka. na mali hii umeitoa kwenye nini leo hii waislamu wengi wana mali wakubwa wana mali sasa mali hizo zitoeni ndugu zetu katika kheri ndugu yangu katika imani itoe mali yako katika mambo ya kheri mambo ambayo yasha allah subhanahu wataala wala usiitowe kwa matamanio yako ya nafsi kawa wewe unanunua wachezaji mpira wachezaji mpira unajenga vilabu vya pombe unafanya yale ambayo ni ya haramu elewa ya kwamba allah subhanahu wa taala atakuuliza mina aina ktasaba wa fima wa an jismihi na ataulizwa kuhusiana na mwili wake fima ablah umeuchakaza na nini leo unazeeka kwa sababu ya pombe pombe inakuzeesha unazeeka kwa sababu ya bangi unazeeka kwa sababu ya kula vitu ambavyo ni vya haramu an jismihi utaulizwa kutokana na mwili wako fima umeochakaza na nini umeuchakaza katika ibadat au umeuchakaza katika muharamati elewa ndugu yangu katika imani kwamba allah subhanahu taala atakuuliza kuhusiana na mwili wako ama ama suali ambao sanakifu maahu min hadhihi lasila larbaa ambao tutasimama katika swali hilo katika haya maswali mane fahwa mal ni mwanadamu kuulizwa kuhusiana na mali ambazo anazo umechuma kutoka wapi na umetoa kwenye nini wama adraka malmalu ni kitu gani ambacho wewe ni ninini mali Mali, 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 min kwenye mi hii hadithi ataulizwa mwanadamu kusana na mali yake ameichuma wapi na ameitoa kwenye nini walantahadath n iktisabi almal hapa atuzungumzie kuipata mali bali an inamautazunumzia mali unatolewa kwenye ii muharramat kuitoa mali katika mambo ambayo haram faya man atahu allah malan kathiran au qalilan aina tunfiku malak aina ndugu yangu katika imani wewe ambaye umepewa mali na allah subhanahu wa taala akakujalia wewe kwamba una mali nyingi indka malan kathira au kalilan una mali nyingi au mali kidogo basi elewa ya kwamba aina tumfiku malak mali yako unaitoa wapi hii mali uliokuwa nayo wewe ambayo allah subhanahu wa taala amekujalia ukawa nayo hii mali aina malak? mali yako ainafimalak wapi au unaitoa mali yako hii katika yale ambayo allah subhanahu wataala anayapenda na kuaridhia kwa sababu kila ambacho unakifanya ndugu yangu katika imani ambacho kinafungamana na mali lazima uangalie je mali hii ninayoitoa inatokana nayotoa hapa je iki nachokitoa kinakwenda katika sehemu ambayo allah subhanahu taala anakikubali na kukiridhia au naitoa mali hii katika yale mambo ya kidunia na mimi nami niambiwe nimetoa wallahi ajaban lilinsan <coughs> ajabu hii ya mwanadamu mtu unamkuta anatoa mali nyingi lakini litanafus fi umuri dunia katika kushindana katika mambo ya kidunia leo hii kuna kumefiwa au kuna harusi utakuta kila mmoja anataka yeye atoe katika yale ambayo eh, mwenzake atoe mwenzake naye ameone kwa fulani bwana kwenye harusi hii katoa zaidi na zaidi na zaidi au yeye anadhamini sehemu hile jambo lile la siku moja alafu huyo basi afuatwe aulizwe aambiwe katika mambo ya kheri mambo ya dini anakuambia hauoni kwamba juzi mi nilikuwa na kilio cha mzee wangu pale nimechinja ngombe karibia watano subhanallah sasa iangalie ikaifia hapa kuangaliwa unaitoa mali yako kwenye nini lakini kinyume ya hapo utakuwa na muasi allah subhanahu taala ndugu zangu katika imani sisi si katika watu ambao ni wenye kuhifadhi katika vile ambavyo tunavitoa <coughs> kwenye mali zetu ima katika kununua katika vile ambavyo tunavitaka au tunauza tuna katika vile ambavyo tunavitaka na kama tunanunua basi lazima tuwe na dhawabit usinunue vitu ambavyo havina faida na wewe ili mradi tu ujaze makorokoro ambayo hayana faida wekwaka binafsi leo unakuta mtu anakwenda anatoa mali nyingi kwenda kununua midoli Kanua mdoli, wamboya, mdoli wa mbwea mdoli was iraf eh, twiga midoli ya simba mapicha mapicha tu anayaweka nyumbani kwake ah bwana nitafanyaje bwana kuwa wanakuja nyumbani kwangu watu tofauti tofauti nyumba ya muislamu siyo nyumba ya anasa natikana iwe ni nyumba ambayo inaangalia katika misingi ya dini inaangalia katika dhawabiti ambazo allah subhanahu wataala anataka tuishi katika dini tuishi katika uislamu na ndio maana zinaangaliwa mali ya watu wanazo je tunazitolea katika vitu ambavyo ni nini faala almuslim sarf almal fi maslaha mubaha diniyan au dunyawiya ni lazima kwa muislamu yeye ni lazima na ni juu lake muislamu kuitoa mali yake kuiswarifu mali yake katika vitu ambavyo vina maslaha ya kidini au maslaha ya kidunia yale ambayo niyanafaa ambayo ni halali unakwenda ba kuanulia watu pombe pesa zako mfukoni eti kwamba kwa sababu kuna kiongozi fulani yuko pale unakwenda kumlia bwana eh, hapa baa hivi pombe zote watu wanywe tu utakuja kwangu chukua pesa wallahi ni mtihani mkubwa sana tuwekeni maslahi ya dini kwanza hayo mengine yaje baadaye usitangulize dunia sana tumeambiwa tuitafute akhera kwa kupitia dunia lakini dunia isiwe akbaru hamina isiwe dunia ndio ndio umuhimu sana kwetu tumeweka mbele kipaumbele la tuangalie je haya nayoyafanya hii mali inayotoa hapa ina maslahi kwangu mimi kwenye dunia na dini yangu kama hayana maslahi nayo hata kama kuna nani usikubali utapata dhambi kesho akhera kila mmoja ataulizwa yeye mwenyewe hautaulizwa pamoja naye kama vile ambavyo utazikwa mwenyewe kwenye kaburi lako peke yako ndio hivyo hivyo siku ya kiama utaulizwa wewe mwenyewe hautaulizwa pamoja naye akili tuliyopewa ni ya kupembua na kuweka chuya iko wapi na mchele uko wapi kwa ni lazima uiangalie mali yako pesa ambazo unazo mali yako unaitoa kwenye nini qala allah subhanahu wataala allah subhanahu wataala anasema waldhina idha anfakuu lam yusrifu na wale ambao wanapotoa pesa zao mali zao kuwasaidia watu au kujisaidia wenyewe lam yusrifu hawafanyi israfu kwa sababu israf ni ahu shaitan na wale musrifun ni shayatini kufanya israfu wewe utakuwa ni ndugu yake na ile ilesi israfu toa mali baina baina sio kutoa sana kwa israfu wala sio kufanya ubahili toa kati na kati allah subhanahu taala atakufanyia mambo yako wakana baina dhalika kawama ikhwan fillah lmusibat inama yanamu llahu wa taala bilmal tatizo kubwa ni pale ambapo mtu anaponimisha na allah subhanahu wa taala kupewa mali min turuki halalin kutokana na njia ambazo ni za halali umepewa mali umefanya kazi maskini kibarua jasho lako umelitoa sana ukapewa mshahara wako alhamdulilahi ambao umetolea jasho mwenyewe ukajiwekea kidogo kidogo ukapiga sababu za ama miaka mitano kazi kazii nkifanya basi nitakuwa takuamekusana kiasi kadhaa naacha nafanya biashara zangu za halali na kweli allah ta'ala akakupata ufiki kwenye hilo lakini cha kuchekesha na kushangaza ni kwamba baada ya wewe ukapata mali zako za halali min turuki lhalal katika njia za halali thumma yusrifu fil haram kisha mtu huyu huyu alipata tabu huyu mali zile anaziweka anaanza kuswarifu katika mambo ya haramu anaonga kunywa pombe na siku zote asilimia kubwa ya walevi ni wale watu ambao hakiwa hana mali hakiwa hana pesa halewi tunakukaribia mwezi mtu ramadhani lakini cha kushangaza ikifika ule muda ambao ni wa ramadhani watu wanaacha pombe yatawakafuni wanasimamisha unywaji wa pombe kisha watu hawa wanaingia misikitini kufanya kheirat mbalimbali lakini sa mtu huyu mali yake ile ameitoa ame nyingi miezi karibia karib ya kumi na moja katika mambo ya haramu ikifika ramadhani kidogo anatoa eti kwamba mali ile anaitwarisha na vitu vingine hivyo. <coughs> ndugu yangu katika imani sawaun kana almal qalilan au kathiran. sawa sawasawa mali hiyo kutoka kwe kwenye haram iwe nyingi au kidogo ukaitoa katika mambo ya haramu elewa ya kwamba utakwenda kuulizwa mbele ya mwenyezimungu subhanahu taala fadhalika kabira kufanya hivyo kabairi dhunub umefanya dhambi kubwa miongoni mwa dhambi makubwa ambayo allah subhanahu taala ameharamisha usitoe mali yako katika jambo hata kama ni dogo chembe leo hii watu wallahi ni dogo <coughs> wanacheza kamari huku kubeti huku ni shilingi mia tano imezidi sana shilingi elfu moja <coughs> lakini ebu angalia mia tano hiyo itakuingiza motoni elfu moja hiyo itakuingiza jahannam kwa sababu betting ambayo unaifanya ni haram sasa allah kakujalia akakupa akakuruzuku mia tano badala ya wewe kwenda kuinunua kitu ambacho cha halali ima ni chakula ukala au chochote kile unakwenda kuitoa katika jambo ambalo ni la haramu atimaye umebeti hukufanikiwa alafu asubuhi mpaka jioni huna chochote kile unarudi nyumbani umepata khasara na kwa mwenyezimungu subhanahu wa taala unapata dhambi inna rijalan mwana mtume saallah salam anasema <coughs> hakika ya watu wako wale ambao wanatoa mali zao wanaziangamiza mali zao katika mali za allah wa taala fi bi biairi haqi bila ya njia ya haki wanazitoa mali zao katika ambayo ni haram siku ya falahm akasema bwana mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wako watu ambao wanachukua mali zao mwenyewe kata kununua mambo ambayo ni ya haram kununua vitu ambavyo allah subhanahu taala ameviharamisha na akaitumia mali ile katika mambo ambayo ni ya haram basi watu hawa allah subhanahu taala amewaandalia moto ibnu hajari al, al haitami anasema la nafsi min hakuna kitu ambacho nafsi ni kitukufu kwake kishinda mali faida hana basi itakapo ti nafsi hile alaiha ikati afsi katile mali basi sarafahu fi masiyah ata nafsi ile itaitoa ile mali itasarfu ile mali katika mambo ambayo ni maasi lakini dalla ala inhimalk atam itampeleka nafsi ile katika, katika mambo ambayo ni rakaba tu ihtimam atakuwa makini kabisa ili aipeleke katika mambo ambayo na kupenda maasi kupenda vitu ambavyo vifai ndugu zangu katika imani tunaishia hapo leo inshallah katika darsa nyingine tutakuja kuizungumza haya maneno ya Ibn hajar al insha llahu taala kwa kirefu kidogo kwa haya machache wadha assalamu alaikum wa wabarakatuh